makala ya elimu na taaluma ambayo yamerejea tena na ambayo yatakuwa kija kila siku ya Jumatatu. Hii leo tunaanza na eneo la Nyanza ambapo mhariri wetu katika sehemu hiyo Frank Otieno alipata fursa ya kukutana na Collins Okello, msanii ambaye kipawa chake cha uchoraji kilimpelekea hadi katika ikulu na kuweza ama kupata fursa ya kukutana na Rais Uhuru Kenyatta. Jogo anapowika, Collins Okello yuko tayari kwa kazi yake aipendayo. Ndiposa elimu na taaluma inafungua ukurasa wake katika kaunti ya Kisumu. Okello ni kijana aliyedhihirisha talanta maalum ya uchoraji. Mwanzo kufahamika kwa upana ni pale alipomchora Rais Uhuru Kenyatta. Tunamtembelea nyumbani kwao mtaani Nyawita. Amekolea kwenye uchoraji. Sio wa kubahatisha wala kubambanya, ni usanii unaofichua kipawa cha moyoni. Collins anaienzi penseli yake. I've always had fetish for pencils, yeah. Mimi upenda sana kutembea na pencil, maybe a book, paper. Sasa nikiona kitu imenifurahisha nachora. Aligundua talanta yake akiwa katika umri mdogo. I was in primary school, class 3. Mjua, kitambo, watoto walikuwa naekwa afternoon classes, watu wanalala. Watoto wanaekwa wanalala. Sasa hiyo ilikuwa kama lesson. Sasa instead of mimi kulala, mimi nilikuwa na chora chora. And then sasa prefect, class prefect, akaniandika noise maker. Ati I'm making noise with pencils. Akanipeleka kwa mwalimu. So mwalimu akanitisha kitu nilikuwa na chora, akafurahishwa. So instead of punishing me, alipatia 100 shillings. Mchoro wake wa hivi majuzi ulimgusa Rais Uhuru Kenyatta. Akapata simu kutoka kwa rais mwenyewe. Hakuamini, na hapo ndipo nyota yake ikaanza kung'aa. Kwanza nilitembea na rafiki yangu fulani, nikamwambia my friend, mazee ni chune kabisa, nataka niamke kwa hii dream. Collins anasema kwamba siri ya kufanikiwa kwenye kazi yote ile ni kuifanya kwa umakini. Originality sells like hotcake. So hiyo combat ya president na umejua ni ngumu kuchora, it took me more than 12 hours. George Okello Ochimbo ni babake. Anakiri kwamba makini alionayo kijana huyu ni kipaji kutoka kwa Mungu. Akiwa form 2, Kisumu Boys High School, alinichora mimi mwenyewe na akachora mama yake. Hapo sasa mamake anasimulia jinsi alivyogundua talanta ya mtoto wake kwenye umri mchanga. Akiwa nasari, alikuwa mdogo sana. Yule alikuwa anaenda shule, saa zingine wakitoka anakuja, wakati anakuja lunch, hata akiona tu mtu hivi anafanya kitu, anachukua karatasi anaanza kuchora, alafu anakuonyesha huyu ni nani, na utaona ni kama ametoa sura ya huyo mtu kabisa. Because the president's girl ilinipendeza, ni military wear, I think it was artistic, so nikaichora and then mi uweka kwa Facebook, then nika login jioni, ku login nikapata imeenda viral. Like the first personality mwenye alinipigia ilikuwa Jeff Wenange. Yeah, I asked, when are you drawing me? Woma. Collins amehitimu masomo ya chuo kikuu alikosomea uchumi na biashara katika chuo kikuu cha Jomo Kenyatta. Kila anayefanikiwa kwenye taaluma yoyote huwa na kichocheo. Je, msisimko wa Collins ni gani? Kuna this guy wa kitambo sana, alikuwa anaitwa Leonardo da Vinci. I liked he was a perfectionist. And alafu nini yake, he was more science oriented. So ana resound na my style of art. Simuachi Collins hajanisimulia furaha yake ya kwenda ikulu kwa mwaliko wa rais. Sasa vile niliingia, nakumbuka those security guys. Mmoja, kuna so many security checks. So those security guys wakawa wanauliza niko na weapon gani. Nikamwambia only have a sharp pencil. Mama yake kunipigia simu, akanieleza ati unajua nini? Nikasema sijui, akasema kwamba Uhuru amempigia kijana wetu simu. Na pia Dennis Itumbi pia amempigia simu. Nilishangazwa sana. Collins anasikitika kwamba Wizara ya Elimu ilifutilia mbali somo la uchoraji na sanaa katika mtaala wa elimu ya msingi, huku akisema kwamba hatua hiyo imekandamiza talanta nyingi nchini. Uchoraji ambao kijana Collins Okello aliuanza katika shule ya msingi ya Aria hapa jijini Kisumu umempa fursa ya kukwea hata zaidi, na amekuwa maarufu katika siku za hivi majuzi, na alikuwa mgeni wa Rais Uhuru Kenyatta katika ikulu ya Nairobi alipompelekea rais mchoro ambao aliuchora mwenyewe, rais akiwa amevaa magwanda ya jeshi. Frank Otieno, KTN Leo, makala elimu na taaluma, jijini Kisumu.